Ongea na mimi, ongea na ofisi yangu. Ni baadhi tu ya wazazi kutoka eneo bunge la Shinyalu walioonyesha upendo wao kwa mheshimiwa Fred Ikana baada ya kuwakabidhi hundi la bursary. Ilikuwa ni siku ya pili ya mheshimiwa Fred Ikana kusambaza cheki za bursary kwenye mashule. Alizuru mashule za Lugala Isuka Central, Shidodo Isuka South na Marimiri Isuka West. Akisisitiza umuhimu wa masomo, mheshimiwa Fred Ikana aliahidi kuboresha maisha ya wakazi wa eneo la Shinyalu na kufanya kazi kwa usawa bila mapendeleo. Na ikizingatiwa ya kwamba yule mwanafunzi nimepatia kima cha pesa kiwango cha chini zaidi ni shilingi 3,000. Mkewe mheshimiwa Fred Ikana Bidorcas Ikana aliendeleza mradi wake wa kupea wanafunzi mafunzo, mawaidha na ushauri wa kuishi na kukaa vyema kwenye jamii. Maswala yaliongelewa ni pamoja na nidhamu, usafi na masomo. Kando na hayo, Bidorcas Ikana aliwapea wasichana hao visodo ama ukipenda sanitary pads. Chirine mwaniendavu? Mwanalivaida?